Taarifa kamili, mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andre Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa gharama ya juu ya maisha ambayo Wakenya wanashuhudia kwa sasa. Odinga, akiwa katika ziara ya mchango wa kanisa kaunti ya Nyamira, amemtaka Rais William Ruto kurejesha ruzuku zilizokuwa zimewekwa kwa baadhi ya bidhaa muhimu ikiwemo mafuta na serikali ya Jubilee. Odinga ametishia kuongoza maandamano dhidi ya serikali iwapo swala la gharama ya maisha halitashughulikiwa kwa haraka, licha ya kuwa na makubaliano kutoka kwa serikali na upinzani kufanya mazungumzo ili kupata suluhu kwa baadhi ya maswala tata yanayolikumba taifa hili. Ufisadi ndio watu wengi wajasema. Ufisadi imejaa katika hii serikali. Mimi naongea kama mtu ambaye ameshaondoka serikali. Nimekuwa waziri mkuu kwa miaka 5. Na tulianza na Kibaki, kwa jumla tumepata miaka 10. Na tukarekebisha uchumi. Uchumi hii hata Ruto akae miaka 100 hawezi kurekebika. Vile wanafanya kazi. Wao ndio wameleta mahindi kutoka nje, wameleta ngano kutoka nje, wameleta mchele kutoka nje, wameleta sukari, wameleta mafuta ya kupikia. Hiyo yote imeletwa, inapita hapo Mombasa kwa bila kutoa ushuru. Lakini inauzwa katika soko ya hapa na bei ya juu kuliko yale ambayo imetengenezwa hapa kwetu. Sukari imetolewa nje, inauzwa hapa kwa bei ambayo ni juu kushinda kwa sukari ambayo inatoka hapo Sony factory. Pesa hiyo inaenda kwa wapi? Kama mfuko ya marafiki ya Bwana Ruto. Hii pesa yote inaenda kwa mfuko ya marafiki ya Bwana Ruto na yeye mwenyewe. Mlisikia mambo ya Kemsa, Bwana Kachagwa na mtoto yake. Tunahusika na hiyo mambo ya wizi ya nini ya neti ya umbu. Hawa wanajulikana. Uliza Bwana Ruto alisema atatatua, hajatatua. Anafunika Bwana Kachagwa, manake wanakula naye pamoja. Hiyo mambo ya Kemsa. Mtazamaji, tukisalia na masuala ya